because the power of God is in His gospel. TV Grace International presents The Mind of Christ, the ineffable words of God on the lips of the man Christ Jesus. Abba Father. Injili ni nguvu ya Mungu. Na hilo nilitaka kusema leo. Kwa sababu kile kilichokupata wewe na mataifa mengi ni nguvu ya neno lake. Kama nisingelikuwa na hilo akilini mwangu, hakuna angefurahi, ingekuwa dini nyingine. Nina kumbukumbu nilipoamshwa, athari hiyo inayosababisha ufahamu. Tusome Warumi 1:16 na tudhamini kweli hiyo. Warumi 1:16 inasema, maana mimi sionei haya Injili, kwa sababu ni nguvu ya Mungu kwa ajili ya wokovu wa kila mtu anayeamini, kwanza Myahudi na pia Mwanahelenu. Kwa hiyo, nani hapendi nguvu? Kila filamu unayoitazama inahusu suala la nguvu na uwezo. Wahusika kama Batman, Superman, wahusika wote ambao Hollywood inawatengeneza. Hiyo inaakisi wasiwasi wa mwanadamu kuwa na nguvu zaidi. Kwa sababu sisi ni wadhaifu sana. Na nguvu inatufanya tujisikie vizuri. Lakini inasema Injili ni nguvu ya Mungu. Na Mungu ndiye mwenye nguvu zaidi. Lakini Injili yake inawakilisha nguvu ya Mungu kupitia ufahamu. Yule kijana wa zamani alisema, nilitapeliwa miaka 10. Na walimpa nguvu ya Mungu. Na walimwelekeza vibaya kwa kutumia matendo yao na mambo mengine. Kwa saumu, wakimtafuta Mungu. Hata hivyo, Mungu anapatikana katika neno lake na neno lake hilo. Sasa ni barua 14 zinazoakisi Agano Jipya. Kuna vitabu 66 na yote ni neno lake. Lakini katika wakati huu ni zile barua 14 alizomfunulia Paulo. Sasa inasema Injili ni nguvu ya Mungu kwa wokovu. Lakini wokovu wa nini? Wokovu ulitekelezwa na Yesu wa Nazareti alipomwaga damu. Kwa namna ile ile Adamu alitenda dhambi na kutuhukumu. Yesu wa Nazareti alikufa na kutuokoa. Hatuongei wokovu wa roho yako. Injili si nguvu ya Mungu kukupatia wokovu wa kiroho. Wewe tayari umeokoka. Unazaliwa umeokoka. Hawakukuambia. Lakini baada ya msalaba, sisi sote tulipewa wokovu. Mtoto huzaliwa ameokoka.
Watoto wote huzaliwa wakiwa waadilifu, wakamilifu, bila dhambi. Kama ulimwengu ungelijua hilo, kusingekuwa na uhalifu, kusingekuwa na magereza, na nadhani na hospitali pia hazingekuwepo. Sasa Injili ni nguvu ya Mungu kuokoa mwili wako wa kimwili. Alikuachia mwili wa udhaifu, lakini alikuachia taarifa yenye nguvu zaidi kuliko udhaifu wako kupitia ufahamu wa kweli hiyo. Dini inatudanganya ikizungumza kuweka mikono, kupuliza, na wanakwambia pokea nguvu ya Mungu. Na hapo unaingia katika kila aina ya mambo ya ajabu. Kuna makanisa wanazima taa. Haleluya, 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 na sauti za aina mbalimbali. Wengine wanatarajia kuruka hewani. Wanataka kuona ishara. Hiyo siyo Injili. Injili ni rahisi. Inaelezewa, inasikilizwa na inapokelewa. Badala yake, kwa kusikia ndipo Injili inapoanza. Nguvu ya Mungu, na inakupa ufahamu, na inakupa maarifa. Ndio. Katika mfumo, wanaomba kwa ajili yako, na wewe unaanguka chini, au unahisi hisia, au unalipuka na kulia, lakini haikupi maarifa, na unaondoka bila matunda. Kwa miaka 2000 hii ninayokueleza haikujulikana. Wanafunzi wa theolojia wanasoma. Inasema Injili ni nguvu ya Mungu kwa wokovu. Jisalimie. Na unadhani unajipatia wokovu wa kiroho. Na si kwa ajili ya wokovu wa kiroho. Kiroho wewe tayari umekamilika, mkamilifu, bila doa na bila kasoro yoyote. Hakuna kitu kinachokukosa. Kile kinachokukosa ni nguvu ya Mungu kujikomboa mwenyewe. Ndiyo maana Paulo alimwambia Timotheo, wakati nitakaporudi tena, jishughulishe na mafundisho. Jishughulishe na mafundisho. Kwa kufanya hivyo, utajiokoa wewe na wanaokusikiliza. Utajiokoa mwenyewe. Sisi tunajua kujikomboa tukitumia upanga wa Roho. Ni Injili iliyo ni nguvu ya Mungu. Na hiyo nguvu ina mtu anayeisimamia. Na hao ni malaika. Tusome Waebrania 1:14. Je, si wote ni roho watumikao waliotumwa na Mungu kuwatumikia wale wote watakaoirithi wokovu? Roho watumikao. Unapojua Injili, unaiungama na hizo roho ambazo zimetumwa kwa ajili ya huduma yako.
Inawapasa wao kufanya kazi kwa ajili yako. Wewe hufanyi kazi. Wewe unasikiliza na kupokea maarifa hayo. Unaungama. Na hizo roho, malaika walio upande wako, inawapasa wao kufanya kazi hiyo ndani yako. Hivyo huwezi kujisifu mwenyewe. Unajisifu kwa Bwana. Wakorintho wa pili 3:5. Ona anachosema. Kwa sababu yeye atendaye ndani yenu. Sio kwamba sisi tuwe na uwezo wa kufikiri jambo lolote kama linatoka kwetu wenyewe, bali uwezo wetu wote unatoka kwa Mungu. Uwezo wako unatokana na Mungu. Kupitia nini? Kupitia wale malaika aliochagua kwa maisha yako. Wao ni roho ambazo zimetumwa kwa ajili ya huduma ya kanisa. Ni rahisi. Huna haja ya kutoa dhabihu yoyote. Ni biashara ya ajabu. Wewe unasikiliza. Unalipokea. Na malaika wako tayari kukusaidia katika jambo hilo. Huna haja ya mtu yeyote. Huna haja ya mchungaji kukutembelea, au kutegemea mwanadamu, au wa waliopakwa mafuta zaidi kanisani. Unakumbuka wale wa kiroho wa kanisa ulikwenda? Hapana, wewe ulikuwa unaenda Jumapili tu. Wewe haukulipa bei. Uwezo wako ulikuwa unategemea hali ya kiroho ya mchungaji wako, au jinsi alivyoongea kwa nguvu, au wa karama aliyokuwa nayo, au lugha alizozizungumza. Watu wanajaribu kuwavutia. Sisi hatumvutii mtu. Nani ninayeweza kumvutia kwa pazia hili? Sivutii mtu kwa hilo. Cheo changu kinanizidi. Kwenye maisha yangu binafsi, nikiwa nyumbani, kumekuwa na watu wa vyombo vya habari wanataka kujua jinsi ninavyoishi. Waniuliza, unajipaje nguvu? Unasali saa ngapi? Unatafakari Jumatatu mchana? La. Huamka kama wewe na kunywa kahawa. Sikisomi Biblia. Sina sala. Nitaomba nani? Kwa sababu mimi ni Yesu Kristo mwanadamu wakati niko katika jukumu la kufundisha. Nikiwa tu nimeshuka hapa, pazia linashuka. Na nabaki peke yangu. Nabaki bila Yesu Kristo mwanadamu. Kama hilo likipanda kichwani, ningefikiri mimi ni bora kuliko wewe. Injili inadai hayo. Usidanganywe na mwili. Usikubali kuvutiwa na mwili. Ndiyo maana Yesu wa Nazareti alisema, mwili hauna faida yoyote kabisa. Ninadhamini upendo mnaonionyesha na heshima mnayoonyesha. Mnanifanya nicheke. Lakini mimi nilikuja katika chombo ambacho ni dhaifu sana. Na mnipokeapo kwa wema mwingi hivi, mnaniangusha kabisa. Najua nyinyi ni bora kuliko mimi.
Wema wenu unanipita mimi. Ni nguvu ya Mungu, Injili. Mungu haifungi neno lake katika mwili. Mungu anaweka nguvu yake katika neno lake. Kama nitafika bila neno hilo, mimi si chochote. Kwa hiyo, alilitunza maarifa haya kwa uangalifu. Kwa miaka 2000 aliacha maandishi na akaacha watu wayatafsiri. Na akili ya Kristo iliyokuwa kwa Paulo aliondoa duniani na akaacha maandishi. Na hili linaua. Hili halifai. Hiyo ni kitabu kingine. Kitabu kingine tu. Karatasi kwenye mashine ya uchapishaji. Mungu ajue wanatupa mengi yaliyoharibika. Hapa maandishi yamekaa vizuri. Hii iko sawa. Na wanatupa tani nyingi za Biblia ambazo zimeharibika. Kwa sababu hii, bila akili ya Kristo haifai. Ndiyo maana ulimwenguni kuna utofauti mwingi wa tafsiri. Kwa sababu Kristo hajafika. Anajua vizuri. Alihifadhi hilo kwa ajili yake. Aliitupa kitabu. Kwa miaka 2000 watu wakitafsiri, na hakuna aliyekuwa akijua. Hakuna aliyekuwa akijua. Lakini kisha katika mwaka wa 1973, ule uzoefu niliokuwa nao, walikuwa malaika wawili walionijia. Walikuwa imara. Mmoja alikuwa imara zaidi ya mwingine. Ndiyo, na uso niliouona nikasema, Mungu wangu. Na walikuwepo pale tu kutoa habari. Mmoja wao alinieleza akisema, hubaki pale ulipo. Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana anakuja leo kukutia mafuta kwa huduma. Nami nikasema, hilo linauma. Ujinga mwingine tena niliosema. Hata hakunijibu. Alibaki pale. Na basi kikapigwa kama tarumbeta. Kama ile tarumbeta mnayosikia huko. Na malaika akaniambia, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana anakuja sasa. Na basi mimi, fikiria hali yangu, nilikuwa nimeshtuka sana. Na ghafla nikaona ule utukufu. Katika mavazi yanayong'aa. Bila uso. Wa urefu wangu sawa. Alipofika hivi, nilidhani atanijia kwa mkono wake kunigusa. Alinifanyia hivi. Na akatoweka. Akili yangu ilijirekebisha. Kile kilichonijia kilikuwa ni akili ya Kristo mwenyewe. Akili ya Kristo. Basi kitabu sasa kilikuwa kizuri. Sasa nilikifungua. Nikasoma mstari mmoja tu, sikupata kusoma miwili. Sasa haikuwa maandishi. Sasa ilikuwa ni uhai wa maandishi. Nilipoelewa kwamba sisi tumekufa dhidi ya dhambi na hatuwezi kuanguka tena humo. Hapo awali tulikuwa wafu katika dhambi.
Sasa tumekufa dhidi ya dhambi. Na habari hiyo sikuiweza. Habari ile iliyonipa sikuiweza kuivumilia. Furaha hiyo ilinipa kwamba mimi sikuwa na dhambi, kwamba mimi sikuwa naweza kupatikana katika dhambi. Na mtu wa kwanza niliyemwambia, siku iliyofuata asubuhi, ilikuwa ni mke wangu wa kwanza. Nimekufa dhidi ya dhambi. Inakuwaje sasa? Yeye ni mtu mzuri, msinielewe vibaya. Na sisi ni marafiki wazuri. Kwa sababu kuna malengo ambayo wakati mwingine hatuyatafahami. Hatujitahidi kuwa tofauti. Hatujitahidi kufanya kile alichofanya yule. Wewe fanya kile Mungu alicho nacho kwa ajili yako. Au uzoefu wa mtu yeyote ambao unaweza kuwa tofauti na wako. Kuna matendo yaliyoandaliwa tangu zamani kwa ajili yetu. Ndiyo maana hatuwezi kujijua kulingana na mwili. Huwezi kuniga mimi kwa sababu nina tai ya mistari. Labda tai hili halikukufaa vizuri. Labda inapaswa kuwa mtindo mwingine. Labda usivae rangi nyeusi leo. Labda uje na rangi nyepesi. Hatunigi mwili. Sio mwili. Mungu haifungi nguvu yake kwenye mwili. Nguvu yake imeandikwa. Ni nguvu ya Mungu kwa wokovu. Na inakuokoa wewe. Unahitaji nini? Unahitaji kusoma Injili na kumsikiliza malaika wako. Matendo yaliyoandaliwa tangu zamani. Wewe ni wa kipekee. Wewe ni wa kipekee. Kuna mtu mmoja tu duniani ambaye ni kama wewe. Usijilinganishe na mtu. Ukijilinganisha utashindwa. Unaondoa uhai wa malaika wako. Malaika wako atakuelekeza wewe. Tukatazame yaliyoandikwa. Waefeso sura ya 2 mstari wa 10 kamili. Tusome nguvu ya Mungu. Kwa sababu sisi ni kazi yake, tuliundwa ndani ya Kristo Yesu kwa ajili ya matendo mema ambayo Mungu aliyapanga tangu zamani ili tuweze kuzitenda. Kwa matendo mema. Matendo mema. Na nini ni chema? Wewe unatafsiri kile kilicho chema. Wewe unaweza kumkosoa aliyebarikiwa na kusema, anatembea vibaya. Na malaika anasema anatembea vizuri. Nahisi anahitaji kupitia hilo sasa. Anaonekana vibaya kulingana na maoni ya jamii. Lakini kwake yeye hilo ni tendo zuri sana.